guys, hello again. Hapa nimerudi. I leo nimepata matusi, lakini matusi nayo nishazoea. Juu pia nyinyi mmenitusi ya kutosha. Like kama matusi ingekuwa chakula sasa ingekuwa nimejaza hivi, ningekuwa na kama ingekuwa pesa pia banki yangu ingekuwa imejaa. Lakini I just want to pass some information, a small and a little information. Well, ga ni kitu yenye nilikuwa na yako ni passport na visa. Lakini nilichoma juu ya ujinga yako. Nilizichoma, niliona siwezi kurudishia, nikazichoma. Mwingine wewe rich wewe. Wewe rich wewe. Wewe ukijaribu kucheza na mimi, uliza akina Shedy. Anakuwa Ramsey anaweza. Ana unajua anapanga na umbea sana, ni kama mama hivi. Juu ya ashakuwa mama. Atakupea umbea yangu sasa. Na juu naona unanipanda kichwani, hiyo bongo yako nayo nitaitoa. Nitaitoa nikuweke ya pusi ama ya kitu ingine tofauti. Juu ni kama ufikiri. Ukianza kuropoko hapo venye unaropokwa vitu zenye uelewi, utajua mwenye akonazo si mjinga. Alafu we umu ya kitambi anaitwa jeu. We unajifanya baba mtoto wangu. Wacha nikuambie, you are dealing with the wrong person. Saa hii we jaribu, na ujaribu sana kukaa mbali na wanawake. Ulijua, ulidhani unajua kufungana sasa. Tuone nani mkali. Tujue nani mkali. Tuendelea hivyo hivyo. Tutajua nani mkali baadaye. Ni kujeni hapo na hizo matusi zenyu, I don't care. Endeleeni, but the information is passed. I may receive it vizuri.